So nyinyi wa Kamba mngojea hiyo mazungumzo, mtakuja kutafuta sisi because there is nothing. Muweke siasa yenu kando, msaidie hao wa Kamba. Muwatafutie maji, muwatafutie barabara. Hii mazungumzo yanaendelea inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mngojea, there is nothing for you to wait from there. Sasa 2018 Raila alienda handshake na Uhuru Kenyatta. Hakumwambia Kalonzo, hakuenda na yeye, akaenda akatengeneza deal yake na Uhuru Kenyatta, wakamalizana. Project zote alitoa kwa Uhuru akapeleka kwao. Kuna project alienda hapa Ugamani? Lakini nyinyi hata hatuelewi nyinyi. Baada ya kufanyia nyinyi hiyo tena mkamfuata tena mkaanguka na yeye. Nao ametafuta rais juzi. Hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea. Aliongea mambo yake. Yes. Hakuna kitu ya Kalonzo alitaja. Aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake na watu yao. Sasa hii mazungumzo ametuma Kalonzo. Pale kwa agenda hakuna maji ya Ukambani. Hakuna bolea. Hakuna barabara. Kwa hiyo mazungumzo nini yuko hapo nini wa Kamba? Kwa hiyo mazungumzo. Mambo ya saba ni yenu. Ni yenu hiyo. What is Kalonzo talking there on your behalf? Amepatiwa ajenda na Raila. Akitengeneza ajenda na Uhuru na Ruto hakuweko. So Kalonzo ameambiwa kwenda zunguma hii mazungumzo. Sasa hii mazungumzo nyinyi nauliza nyinyi wa Kamba, nyinyi mmesoma, what is it all about?